chochote kile. Ile kile kile chukuru. Hapa. Jambo kuu tunashukuru Mungu kwanza. Tunaenda timu yetu. Au si inatosha? Ongeza tu. Ongeza sauti. Nashukuru kwa kujivunia viongozi. Ongeza sauti, ongeza sauti mwanao. Na tunashukuru kwa kujongeza na viongozi wapata kama hawa. Ndio. Mungu awajalie. Awape riziki kuu na sisi tupate jambo ili maisha yaende ya timu yetu. Sasa. Kwa hiyo sina zaidi la lingine, tunashukuru viongozi wetu. Labda mchezaji mmoja hapo. Mchezaji captain. Mimi nipende kushukuru kwa umoja wetu kwa kumkaribisha balozi wetu ambaye ndo mjumbe wetu. Ndio. Kwa timu hii na kitongoji chetu cha Libya. Nimshukuru sana kwa msaada wake katika timu yetu. Nimshukuru kwa upande wa wachezaji vile vile. Na vile vile nishukuru kwa umoja wake. Kuacha shughuli zake kuja hapa kwa ajili ya kutoa mwelekeo wa timu yetu. Inapotoka na inakoelekea. Kwa hiyo nishukuru sana kwa hiyo. Basi ndio hapo inatosha mambo yote. Baba hiyo.